tunatamani ila una gharama zake. Mmevipuuza vitu muhimu kama hivi, mnajua tunamtafuta Moshi na hajapatikana. Na uwezo wa kuwalipa mara tatu zaidi ndiye alikuwa akiwalipeni yule Kiragosi. La muhimu ni haya mambo yangu mawili au matatu. Nini lakini mbona zoko unafanya hivyo? Basome singeachie. Nakwambia muda tutapigana. Nakwambia. Bwana anasema kile za kuambiwa changanya na za kwako. Mama. Natamani ila una gharama zake kikweli natamani.